Kwa majina yangu mimi naitwa Isaac. Mimi ni mkaaji wa hapa kunaitwa 70 Day. Yes, tunaweza sema tumefurahi sababu usalama ule tuko nao hawatuchukulii maanani hasira za mwananchi. Kama amenyang'anywa ile za hasira anakuwa nazo, alikuwa na hasira, tukajaribu kusema tungojee serikali, lakini kuna watu walisema hapana. Hao watu wametuhangaisha sana sababu kuna watu wako mahospitali washadugwa na visu, kuna watu wa hawana mikono washavujwa mikono na hao waizi, na kuna pikipiki ingine bado ya red, hao wako mpaka na buduki, wanaenda na buduki. Ukikutana nao wanakuambia weka simu hapa chini ama tukupiga risasi. Sasa sisi tukiwa raia tunaona ya kwamba afadhali sasa tujishukulie mikononi mwetu sababu wanawake wetu hawawezi aenda kazi. Kwa majina mimi naitwa Evans Mose, Deputy Sub County Police Commander, Kikuyu Sub County. Kana kati ya miaka 18 hivi na katikati ya miaka 18 na 20 nimepatikana asubuhi hapa wakinyang'anya wa mama simu. Wanacho wameweza kushika hiyo vijana na kuwa subject to mob injustice, na vijana wameanza kuwaka. Ile kitu ningeweza kusema, wananchi usichukue sheria mkononi mwenu. Watu kama wao wakishikwa, ita polisi wakuje ndio waweze kupelekwa kotini wachukulie sheria vile inatakikana. Wananchi, kitu kama hii kitokea tuweze kushirikiana pamoja, washikwe tuwapeleke tuweze kuchukulia sheria vile inatakikana. Ndio wananchi wameweza kupiga nduru ya kwamba iko vijana wanatembea na pikipiki na wamekuwa wakisumbua wananchi kuwanyang'anya. Kama hiyo Jumatatu waliweza kutunga msichana mmoja wa university kisu, na wakati walishikwa tuliwapeleka identification police, walikuwa identified positively ambaye waliweza kuwapia before kotini. Tumechukua hatua matubuti kupiga doria kila mahali. Tumeweza kutumia tactics ambaye ambaye asiwezi kujulikana na wananchi na walivyo pia, sababu sana sana wakitembea na uniform utaona ni kama ataweza kutoroka mapema. Kwa hivyo tumeweka mikakati thabiti.